unaweza ukatumia mimea ya aina mbili ukatibu magonjwa ya aina mbili. Kwa mfano labda nikueleze kitu kimoja kwamba tunaweza tukazungumzia kuna mmea unaitwa beetroot ambaye mara nyingi inatumika sana kwenye kuongeza damu. Lakini beetroot inaweza kaigeuza kwa mwingine wa pili ikawa ni sehemu ya msaada ya kuongeza kuongeza hamu ya kula lakini pia kuongeza nguvu za mwili. Tunafanyaje? Chukua beetroot pamoja na tangawizi. Ziblendi pamoja. Ukisha blendi unapata ile juice yake. Unatumia glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Inatoa msaada mkubwa sana na sehemu moja ambayo inawezekana ikawa ikakusaidia kwenye swala zima la kuseti ama kutengeneza digestion system, mmeng'enyo wa chakula. Lakini wa pili pia inaweza kusaidia sana kuongeza nguvu za mwili. Watu wanaweza kawa tukizungumzia nguvu za mwili maana tunazungumzia unaweza kuamka asubuhi kwa jinsi kwamba umechoka au unaweza kufika jioni kwa umechoka. Unashangaa kazi gani umefanya lakini mwili ulikuwa umeishiwa nguvu. Ukipata glasi moja ya beetroot iliyochanganywa na tangawizi inarudisha nguvu yako maradufu kwa sababu kwanza ina kiwango cha energy ya kutosha. Pili ina kiwango cha fiber kwenye inazotoka kwenye upande wa tangawizi. Kwa hiyo inakusaidia kuweza kustimulate mwili na sima yake kuondokana na uchovu lakini pia kuongeza damu ama kuboresha mzunguko wa damu kwenda vizuri zaidi. Na kiko toko mnenelewa vizuri na kama una changamoto zozote nipigie namba yangu naanza na alama kujumlisha 255 745900600. Nikutakia siku njema mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandala.